nimetamani samaki. Mimi nimetamani manyama. Ah, manyama, hata mimi sikulangi manyama. Mimi nakulanga. Bora nyama. Hata mwe. Mimi nisai kula mpaka popo. Aya, na ukameza. Hata nyama ya mbwa nisai kula. Si uko na tumbo. Hii si shibangi. Hata mahindi ya kuchoma naweza maasa tuna kitu moja. Naenda uko na maso, niko na shangao naenda reso ama. Hata mimi matanga ilipitangi. Kwanza ikifika Januari ndaruti nyumbani kwa sababu watu watakuwa wanakufa sana. Wazike ama? Niwasike? Niwasike ama hiyo ni mula? Hiyo ni mula, hiyo ni chakula kwa matanga pa. Na unakula kiasi gani? Kiasi ya chachulikana. Mimi nisai kula kwa matanga tano mara moja wewe. Na kwa njia utafanyaje? Naspa to survive. Mimi naweza pika mtoto hata nikule. Ama nikate mikuni chemusi ya nikule. Rigan, nini? Una mtoto nini bae we? Mbu kasiri yako nini? Saidie, woi, huyu mtoto, hakuna nini huyu? Joyce, saidie. Amuka, shida yako nini? Amuka, huyu mtoto, amuka. Wewe kwani umekula nini, amuka? Joyce, hiyo ni ya nini? Ni matanga. Allah! Allah!